Wachegi wa njia barongo, akusana kachachali chigambiri nyo chizi kilo kutemba basi ntemba roli. Ah, wasome la kusome lochi. Nasome la nabisunsa. Sidi haba wala? E manju walio. Wakola combination chi? Msine 6 nakola, nakola... Nakola baga. Wakola baga? Baga. Sorry? Baga. Baga. Baga chechi? Combination. Yeah, that is biology. Agriculture general paper. One button was now a pilot. What for Namaka? Actually, in fact, I was among the best students in my class. When I saw 48 points. Savings as immediate as actually, professor was a course of a pilot. Professor Kenzo, that is observing in that in tea, both in a time, was saving a kakakaga. Nuri ya Kenya, olukumi na olusigayo, chumicha kumi mchaji. Omuli mugu na ugwenye miliza amuji? Ugoba pilot? Ugoba pilot. Ugoena maexperience, atewe lila kodala. Bampe, chukupo mbi iti awadi. Chukuli ndi gule nya enyonyi. Zizuwe, kumi na umukaga. Atumuli na umawonyi. Mwelaze zino, chukuli mjuhila kani waka. Yono pilot wa fego tujina, oinayo mchala. Mchala mulina, Yezuwe. Chicho singo mwagala. Aoma. Okay, kale tweyanza nyo. Kaimba chike wandi agade TV ya kuzanyo. Bataku. What? Bataku. Bataku. Kagospo. Enyamu. By who? Omusumba Yiga. Futuring Bugembe. Tabo tweyanzi za. Okutusha yako mprogramu ya feno. Lingiza. Olave. Niyazari. Niyazari. Mami. Kali.